Karibu bwana Lula. Karibu jisikie kwa nyumbani. Kuwa huru kabisa. Hapa kwako. Hapa kwako. Hivyo kaangaika huko bwana. Hapo kashindwa kuja hapo kutafuta sema kupumzika ndugu yangu. Kushindwa. Karibu kula. Asante, asante. Asante. Yoni bwana. Wewe kwa huru. Okay. TV haiwaki? TV bwana, deki kidogo na matatizo matatizo lakini siku sio nyingi ndio tena mafundi. Sasa. Papa. Papa la fresh. Sasa hapo ni joto. Mbona mafuta mwanangu? Hofu yako nini bwana ndugu yangu? Usiwe na hofu. Sasa utaraji na mafuta joto lote ili rafiki yangu wewe. Wewe sogea huko unaogopa nini? Ah. Hayo mafuta ndo uoga wangu. Utaraji na mafuta. Ah bwana. Uoga nini? Wewe utaraji na mafuta au mafuta ya nini rafiki yangu? Sasa ndugu yangu si dawa ya mbu hii ndugu yangu. Sasa dawa ya mbu vipi ndo ulale nayo rafiki yangu? Usinge niambia tu bwana tupake kuku afu joto kali unaraji na mafuta rafiki yangu afu niambia dawa ya mbu. Acha ushamba ndugu yangu. Bwana si ile mbu tu tunajipaka tu simkwenda nataka kukupa ujipake ndugu yangu. Sasa si ndoge niambia nipake kitangia niko huku na nipona na mafuta afu niambia nipake afu kitumbo wazi hivyo bwana nataka kunifanya nini mtoto wa mwenzio? Sawa basi njoo upake. Paka haya njoo upake shika. Paka. Ila mbu wapi wakati KY rafiki yangu na na KY rafiki yangu mbona unakuwa na ni za ajabu rafiki yangu wewe? Ah. Niache bwana. Lala peke yako.